Mimi naitwa Rashid Milambo, ni katibu lakini pia ni coaches. Nyingi tunashughulika na watoto na wengine wakubwa pia. Hawa ni watoto ambao tumepokea mwaka huu ni form 1. Kwa hiyo tunaanza nao at least ndani ya miaka 4. Kwa nao kidogo tumefika nao mbali. Tunao wengine hawajafika kwa sababu wana changamoto, wengine wameingia form 4, wengine wako form 2 ambao tulianza nao mwaka juzi na wengine miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo kila mwaka kwa wastani tunapokea watoto wengi. Na bado nafikiri next week tutaletewa watoto wa primary, hasa katika shule ambazo tunazo karibu Stadium na Msinjaili. Kwa tunasubiri tuwapokea ili tuendeleze utaratibu. Na bado tuna watoto wa kike pia hawajafika, lakini kwa kawaida nao wanafika, lakini majukumu ya nyumbani na changamoto za kuelewa mchezo nazo zinafanyisha kidogo wasifike kwa wakati. Utaratibu wa kupokea hawa vijana ukoje, kwa maana hasa kwa vijana ambao wanataka kushiriki mchezo wa basketball? Utaratibu mara nyingi tunapita mashuleni. Tukishapita mashuleni tuna register wote, tunapata majina yao, namba zao za simu, wanakaa wapi, wana changamoto gani pia, kwa sababu sisi pamoja na basketball sisi ni kama familia, yani ni kama wazazi tunalea. Na kuna nyakati tunapata nafasi pia huwa tunapita shule kuangalia tunawafundisha matokeo yao shule yakoje. Pia hilo tunalifanya tuko kama wazazi. Na kama unavyojua si mchezo wetu, priority ya kwanza mtu lazima awe anasoma. Yaani ni uwezi kufanikiwa kama usomi. Yaani kwamba kwa mfano mtu akiacha shule hata kama acheze vipi ni ngumu kufanyia mpango wote. Kuna program nyingi watu wanasafiri kwenda nje ya nchi, lakini kama una elimu huwezi kufanikiwa. Kama nyingi watu tunatembea, tunafika bila shule kuangalia, tunatoa elimu. Lakini pia kuna nyakati shule tunaenda tunatoa zile elimu za darasani tuseme. Yaani basketball tunaihamisha, tunaipeleka ubaoni. Tukieleza pale tunapata watu wengine tena kuongezeka. Kwa hiyo tunaongezea pia watu wanakuwa wengi. Okay. Miaka ya nyuma kikapu kulikuwa mara nyingi kilikuwa wanafunzi walikuwa wanatoka mashuleni tu. Kwa mfano sisi wakati tunakuwa tumefundishwa na kina hao brother zetu Mwalami, wakina Adamu Alsemuge, kuna kina brother Mosa pia. Tulikuwa tunakuja tunajifundisha na wanatufundisha. Kwa hiyo kile ambacho wametupa ndio ambacho tunakitumia sasa hivi. Na hata wao kuna nyakati wao wanakuja pia kuja kuangalia nini kinaendelea. Kwa hiyo wanapokuja pia tunashirikiana nao, wanatuambia hapa fanya hivi, iki akifai muelekeze mtoto hivi. Kwa hiyo wanapokuja nao tunapokea ushauri wao, lakini pia na kubana kwao kuna nyakati wao tunatoka nje kabisa. Tunaenda tunazungumza nao, bwana kuna changamoto ya hivi na hivi. Kwa hiyo wanatushauri pia, lakini pia nafikiri mwaka huu mwishoni tutaandaa tuzo kwa watu wetu ambao walituweka vizuri, walipa Hindi heshima, au kina brother Mwalami, kina brother Mosa na wote kwa ujumla. Kwa sababu tunaheshimu mchango wao na wengi tuwafuatilia hapa, wengi wanakuambia walikuwa wanaangalia wao. Hatuwezi kusema tunaangalia Marekani, no. Kipindi teknolojia kidogo ilikuwa kwa nyuma. Lakini kuna watu Hindi ambao wametuinspire tukafika hapa tulipo na imetusaidia kidogo. Okay, sisi tunachokihitaji hapa sana kwa sababu tunapokea watoto wengi kama unaona, kuna watoto wengine wamevaa viatu vya shule. Sasa sio utaratibu mzuri. Tunahitaji watoto wavae viatu vya michezo. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kutusupport afike uwanjani, mara nyingi si basketball hatuhitaji hela ya mtu mkononi. Akija mtu tutaonyesha mahitaji ambayo tunahitaji. Hasa tuna changamoto ya viatu, tuna changamoto ya jezi, lakini pia uwanja tunahitaji tuweke taa. Itatusaidia tukipata taa kwa sababu tunaamini kuna wachezaji wengi sana wako nje, lakini ule muda ule unakuwa unawabana. Tunaamini watu wengi wako serikalini. Kwa hiyo na wao ndio tunahitaji watu support. Tukiweka taa hapa kidogo itatusaidia watu wengi kupatikana. Na watoto watakuwa na training muda mrefu sana. Sababu kuna nyakati ikifika lazima tuwaambie waondoke. Sababu watu wazima wanataka kuanza. Lakini tukiwa tuna taa maana yake hawa tunaweza tukawaweka mpaka saa 12 afu tukawaambia waende nyumbani. Sasa watu wazima waweze kuanza kwa wakati huo. Kuna pila, tupate jezi, kuna zile koni kwa ajili ya kufanyia mazoezi, lakini kubwa kuliko yote tupate umeme hapo uwanjani. Tupata hata saa moja tukianza nayo, nafikiri itatusaidia kupiga hatua. Hizi ni durusu za historia.